Utakarajia hivi karibuni? Mbele ya kila kitu yote nimewasalimu wote because mimi ni mwana Simba. Na nipo hapa kwa ajili kuna kitu ya muhimu sana ambayo itafanyika kesho. So nitaongea vizuri kesho kwa ajili niko mwana Simba, nimekuja kwa ajili ya uchaguzi. Kesho nitakuwa hapo kuchagua. So sote tukoe pale kesho, basi kisha mimi nitaongea. Utarajia ukijiunga na Simba? Nafikiria I'm a fan of Simba. I'm a son also of Simba. So nafikiria kesho tukuepo kwa uchaguzi. After that nitawaambia kila kitu yote mnataka. Manzoki, neno la mwisho. John Bareke amejiunga na Simba. Performance yake kwa leo umeiona vipi? I'm so happy because it's my first time kukua hapa Benjamin Stadium kuona gizi Simba inacheza. It's a very very nice club and the performance is so good. I know tungeza penda tufunge goli mengi, but imekuwa hivyo ya muhimu tumewin leo. Narudia hotelini, niko store happy. Yeah. Thank you. I love you so much.